Haya, bora mtazamaji, tunashukuru kwa kuwa unaendelea kutufuata kutoka Goma, DRC. Najua kwamba mko wengi ambao mnaendelea kubarikiwa na programu yetu ya leo, siku ya Sabato. Najua kwamba mtakuwa na moyo mzuri, tena mtabarikiwa mnapomfuata huyu ambaye anakuja kutuletea huduma ya watoto. Anaitwa Mama Anna Kerosi. Na huyu atatunenea muda wa saa fupi tu ili uweze ukabarikiwe na yeye. Najua kwamba utakuwa na kitu ambacho kitabaki. Hebu kawaandae watoto, wajulisha kwamba muda wao wa kuhudumiwa unafika. Basi mimi na wewe tumsikilize Mama Anna Kerosi, baadaye tukutane katika programu zingine. Mimi ni Gilbert Kivawira.